Miongoni ma mambo mazuri ambayo pia yanaonesha uzuri wa Kiislamu, ndugu zangu Waislamu, ni Uislamu unahimiza watu kuwa ni watu wazuri. Wazuri katika nyoyo zao, yani moyo wako uwe ni moyo mzuri kwa wenzako na pia wewe mwenyewe binafsi. Kutowadhania watu vibaya, nielewa, lakini pia kutowekea watu vifundo na chuki. Lakini pia Uislamu unahimiza watu kuwa ni wazuri kwa mavazi yao, vae vazi masafi, mili zao pia wawe ni wasafi, kuoga, jambo ambalo bila shaka Muislamu atakiwa akionekana awe anaonesha kuwa kweli Uislamu ni mzuri kama vile mwenyewe pia ni mzuri. Sababu najua hadithi maarufu zaidi iliyopokewa na Imam Muslim Ali ibn Mas'ud, mtume anasema inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Allah ni mzuri na anapenda vizuri. Hii hadithi mtume alisema haya maneno pale sahaba aliposikia mtume anakataza watu kuwa na kibri. Sasa yeye akadhania kwa kibri ni mtu kuvaa vizuri, akauliza mtume, mtume, itakuwaje kuhusu mtu anayependa kuvaa nguo nzuri na kuvaa viatu vizuri? Je, hiyo pia ni kibri? Tunakwambia hapana, Allah anapenda watu wavae vizuri, anapenda watu wale vizuri, anapenda watu waonekane kwa muonekano mzuri, waishi mahala pazuri, wawe na vitu vizuri katika maisha yao. Hilo Uislamu hujakataza.